Yeah, so how are you supposed to go for? Here, I'm coming. It is on a weekend. So we can enjoy it. Beaker number one. For sure. Don't be like Yeah, the video roy. Eri. Ah, yes. Burudika na wicket. Sure, daddy. Ndio hiyo sasa ile nafunza huyu jamaa kupika. Ate? Uwanga, ni venya meniambia sijui nini kupika. Held deep in my heart. Najua kupika. Najua kila mtu anajiaminiki, anajua kila kitu. Action ndizo huwa zinaharibu at the end. Zinaharibu wapi na nini hapa? Hi, can you see? Yes, mother cooker one. This is so smart. Wa kali the dragon. Yeah, there. Eka sigara, sigere. Komi ne daiki. No, kasi gara, kana daika sigara. Na daika idato. Kahei. Sisi kira ke? Hi guys, you can see I know how to cook. Yeah. Sure, as if you want to be a training thing, I can cook for you. It is okay. Kwa mtu anaswati hivyo kwa kupika. Magaribiki. Kalau kini ada kaya. Oh.